juzi nilianzisha mpango mkubwa ya climate works ya hapa Nairobi. Ile mafuriko inatuletea maafa katika mji huu, ile mito yetu ambaye sasa sio mito tena, ni sewage, ni sludge, ni takataka, ni hiyo, it cannot continue like that in Nairobi. So, kuanzia tarehe moja, mwezi ujao, in another 2 weeks, vijana wa kwanza 20,000 watakuwa kazini. Najua pengine hawatatosha, lakini tunaweka kazi kwa mpango. So ndio, taanza hapo, baada ya miezi miwili mitatu, tupangane, tuone, kama kuna matatizo, tuongeze, mpaka tufike mahali ambapo tumeshughulikia vijana wengi na vile vile tumepanga kazi ile watafanya. We will make sure that the young people in this city contribute their energy and talent in making sure that we deal with matters of roads and pathways, we deal with matters of greening the city, we deal with matters of dealing with solid waste, na vile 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 nilisema, tutakuwa na mpango ya kujenga manyumba along that stretch, ambaye ni social housing ya wananchi wa kawaida kuishi pale.